Weka pembeni wewe. Ah, naomba ni nome na wewe. Weka pembeni pale. Asogea kabisa na kile wote wapoke mbele. Ataki kwenda yule. Pick up iko nao nani? Nenda mbele. Tangulieni. Nenda mbele. Nenda mbele. Nini imetokea? Bwana haijaki tu hapo anaanza kuleta matatizo njiani huko. Yeye atakapia pange hata nzuri twende kwenye line hiyo panga mbele ndani. Hadi tena hiyo. Nani mwachima wakamba?